Mbalamu siza konyo, nsubira mle bulungi, agange nze waso Emmanuel. Muli mutia mjia wale jemukula, batumide konyo nyo ni mbabu zako still. Obula mbili mutia. Abe Dubai Legends ba, mubereyo muwagire mwana mlezi Mickey Sims Fanny, ne sama soja. Bibi ndongo, mgeni mbeleyo, ndongo mjikwasa ganya ku Legends ba, jibali. Mugendeyo. Tuli kunsonga za bya milimu. Banji mbadenga mungu vile simu. Banji mgaende mkomplaining at WhatsApp message ndo wako zidamu. Mbasaba. Gwe alie weru. Gobo nsindikile WhatsApp. Obasi checho kuwa WhatsApp kuru. Iyo nyangu ya kuata. Ituwa idachikia mbili ngumutu muzemu. Obasi tagira. Nkusaba busabi. WhatsApp message audio soju weleza na ye tufunze muko. Banda ngeziba nyincho fala walusi ndo wako zidamu. Kati ate gwalie Kampala banji mungu bidabali Uganda. Nkwega ili de. Owe Uganda toko isa WhatsApp huu. Nebo mbipi ngida kwe mtie ni njaku kubida kwe mtie ni namba yangu. Ojiteke devu nunji. Bote nasendeza mtie ni. Bipi nga ubipi ziku ya tero yangu jemu manyebe na kusikuwe. Njaku kubida vaya maya mtie. Kusaba kusabi owe Kampala owe Uganda. Mwema lenyo musobodo kurespondinga mkubila kukubizi. Owawa no. Kalo wewe nja kuwa mkisa uka uka se message yo no problem. Lewe ni mumugama mkubile. Okuba changwa tuveowe. Ezo chuwende. Tucha alina listi ye milimu. Tuwalo obudebo oulilize bulungi. Abe milimu. Banji mumbuzi za kunsonga yo kusasulako ekibanja mpola. Mugende. I'm finding a way and I'm working on that. Tulabe. Baba mbanji. Abamute mwina milioni nya. Mwina kwa milioni bili. Bili chitundu. Nchageza uku negotiating with some people. Tulabe chokola. Nienga we mili mukati. Jino jeji chariu. Era jangu. We wandi ise. Tuwa gala. Bastowa supervisor. Abachara na abami. Ensimbi wezili milioni mbili kunda waguru. Wezili. Oluzungu chukuru nyo no kubango soro kuandika. Mkubide simu ku 0755 10 5 5 5. Mkubida. Kwa WhatsApp call, kwa WhatsApp call. Banange audio zintu wala misinde. Kale, tuagala ba Bellman bako la kubude. Omuchala no mwami, obaba chala na mwami. Emisala milioni bili, wejiri. Njaga laba receptionisti. Aba chala na mwami, milioni bili wejiri. Omusala, input wa milioni nya. Tuwaga laba receiving agent. Emili mjamejicha aliwo, jangwe wandise. Aba chala na mwami, milioni bili. Musala kunda waguru. Njagala balaundry runner. Mumukola mbiangoye. Kutete nkanyangoyezo. Kuzoza, kuzirongoza. Tozoza na angalo. Tuoze sabiuma. Milioni bili. Dry clean attendants. Emili mojichari. Milioni bili. Abachana na rami. Thank you.